السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. شكراً لزوتك مليف زمستحق الله سبحانه وتعالى نسال نسلام زمندين برافهم بتموت محمد yeye na watu nyumbani kwake na masahabaze na waumini wote watakaofuata mwenendo wao kwa wema hadi siku ya kiyama. Ama baada ya hayo, tunamwomba Allah atujalie nasi tu miongoni mwa watakaofuata kwa wema. Allahumma amin. Na ndugu zangu wa Islam, kama kawaida yetu kila siku ya kwanza tunakumbushana katika aqida ya Ahlus Sunnah wal Jamaa tukitumia kitabu Al-Manzumatu Al-Ha'iyya sharhu ya Sheikh Al-Fauzani, Allah muhifadhi. Naam, tunaomba msomaji wetu atusomee mahala tulipofikia. Man qala فالحاصل
فالحاصل أن البدعة شر وإن زعم أصحابها أنها خير. نعم. Naam Waislamu, anasema mwandishi wetu wa kitabu, Allah muhifadhi Sheikh wetu Al-Fauzani, wa qad qala sallallahu alayhi wa sallam man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa raddun. Hadha hadithu Muslim. Wa fi riwayatin man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddun. Wa hadha mutafaqun alayhi. Kwamba Mtume sallallahu alayhi wa sallam amesema atakayetenda jambo ambalo halimo kwenye sheria yetu hii, fahuwa raddun, hilo jambo ni mardud, yani linarejeshwa, halikubaliwi, halipokelewi hilo jambo. Kwenye hadithi nyingine, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddun, atakayetenda jambo ambalo halimo kwenye sheria yetu hii ni mardud, linarejeshwa, halikubaliwi. Hizi ni hadithi mbili. Ya kwanza imesema man amila, hii inaonesha matendo, bi maana mtu akifanya kitendo ambacho hakimo ndani ya sheria yetu, hicho kitendo chake ni mardud, hakikubaliwi. Ama hii ya pili, man ahdatha, kwenye kauli sasa, ambaye atakayezua kauli ambayo haimo katika sheria yetu, mtu akajianzishia kauli yake mwenyewe katika mambo ya adhkari za kusema kitu kisichokuwa na dalili, ni mardud, anarudishiwa nacho mwenyewe. Akasema Sheikh, fala yajuzu al-ihdathu fi din, haijuzu kuzua ndani ya dini, au amalun au amalu shay'in, au kutenda kitu, lam yati bihi ar-rasul sallallahu alayhi wasallam, ambacho hakuja nacho Mtume sallallahu alayhi wasallam, au Mtume hakuleta hicho kitu, wa yutakarrabu bihi ila Allah, kisha hicho kitu kilichotendwa mtu anajikurubisha kwa Allah kupitia hicho kitu. Mtu anajianzishia ibada yake yeye ambayo haijulikani wapi ameitoa, kisha ile ibada ile anakwambia yuko anatafuta pepo ya Allah kupitia ile ibada ambayo kaanzisha mwenyewe, hilo halikubaliki. Hadha bid'atun, hii inakuwa ni uzushi, wa kullu bid'atin dalala, na kila uzushi ni upotevu. Kisha Sheikh akasema wal bid'atu fil lugha, ama bid'a katika lugha ya Kiarabu. Sasa Mwarabu, au kama unapokuwa uko unazungumza lugha ya Kiarabu na mwenzako, neno bid'a linakuja na maana ipi? Ma uhditha ala ghairi mithalin sabiqin, ni kila kitu ambacho kilichoanzishwa kisichokuwa na mfano kabla yake. Kwenye lugha ya Kiarabu, kila kitu ambacho hakikuwa na mfano kabla yake, hicho kitu kinakuwa ni bid'a. Ka antaqul, kama vile ukisema hadha shay'u badi'un, hichi kitu ni bid'a, yani jadidun, yani ni kitu kipya, hichi kitu ni kipya. Unaweza kusema hadha masjidun, hadha masjid badia, huyu msikiti ni mpya. Kwenye lugha ya Kiarabu inakuja na maana jadid, kitu kipya. Allah subhanahu wa ta'ala anasema badi'u samawati wal ardi ay muhdithuhuma, mwanzilishi wa hivyo vitu viwili, mwanzilishi wa mbingu na ardhi ni Allah. Kabla ya Allah kuumba mbingu na ardhi, hapakuwa yaga kuwa kitu kinaitwa mbingu wala kitu kinaitwa ardhi. Allah ndiye aliyeanzisha, ndiye aliyeumba mbingu, ndiye aliyeumba ardhi. Kwa hiyo mbingu na ardhi mwanzilishi wavyo ni Allah, ndio maana akasema badi'u samawati wal ardi ay muhdithuhuma ala ghairi mithalin sabaqa, mwanzilishi wa hivyo vitu viwili pasina kuwa mfano wavyo uliotangulia. Wa yaqulu li nabiyhi sallallahu alayhi wasallam, na anamwambia mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam, qul ma kuntu bid'an min ar-rusul, ewe Muhammad sema, bi maana awaambie wale wanaompinga, ma kuntu bid'a min ar-rusul, mimi sio wa mwanzo katika mitume, mimi siko mpya. Sio kwamba eti kabla yangu hapajawahi kuwa mitume wala manabii, hapana. Kabla yangu walikutaniwa, kuna mitume wamekuja kabla yangu, kuna manabii wamekuja kabla yangu, kwa hiyo mimi sio wa kwanza. Ma kuntu bid'a min ar-rusul, mimi sio wa kwanza katika mitume, yaani ma ana awwalu rasulin, mimi si mtume wa kwanza, bal qabli
rusulun kathirun, kabla yangu kuna wa mitume wengi. Fa ana lastu bid'an, yani jadidan, kwa hiyo mimi siko mpya, siko wa kwanza. Lam yasbiq fil umami sabiq, kwamba eti mimi ni wa kwanza ambaye mimi ndio niliyeanza kutangulia nyumati zote zilizotangulia. Fa kaifa tunkiruna alayya, vipi mnanipinga na mimi siko wa kwanza? Kama mkubali mambo ya utume, basi mgianza kupinga wa mitume waliotangulia, kwa sababu na mimi chikitu nimekikuta. Vipi mtanipinga ani rasulullah, vipi mtanipinga kwamba mimi ni mtume wa Allah? Wa qabli rusulun kathirun, na mbele yangu pamekuepo mitume wengi walionitangulia. Hiyo ilikuwa ni maana ya bid'a katika lugha ya Kiarabu, na hii ni mfumo mzuri mtu anapokuwa yuko anafundisha watu, hata iwe ni shuleni, iwe msikitini. Unapozungumzia taarifu ya kitu, anza kwanza uzungumzie taarifu yake kwenye lugha ya Kiarabu, uizungumzie kwenye lugha ya Kiarabu, alafu baadaye ukuje sasa kuleta taarifu kwa kile, aidha kwa ile fani ambayo uko unazungumzia ndanimu. Ama sasa wanazuoni wa akida wanaposema bid'a, wanakuwa wamekusudia nini? Fahiya ma uhditha fi dini, ni kile kilichozuliwa ndani ya dini. Mima laisa minhu, na hicho kitu hakimo ndani ya dini. Walaisa lahu dalilun, na hicho kitu hakina dalili ndani ya kitabu. Walaisa lahu dalilun min kitabillah, hakina dalili ndani ya kitabu chake Allah. Au sunnati rasulihi sallallahu alayhi wasallam, au kwenye sunna ya mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Bimaana mtu kijianzishia kitu ambacho hakimo ndani ya dini yetu, elewa kwamba hicho kitu kitakuwa ni uzushi. Lazima hicho kitu kiwe kiko na dalili. Kitu utakachokitenda lazima kiwe na dalili. Na bila shaka tunafahamu kwamba katika upande wa dalili, upande wa dalili, dalili zimegawanyika vipengele viwili. Dalili zimegawanyika vipengele viwili. Bimaana dalili za kisheria ni al-adillatu ash-shari'iyya. Hizi al-adillatu shari'iyya zimegawanyika kunako aina mbili. Kipengele cha kwanza al-adillatu at-taklifiyya, kipengele cha pili al-adillatu al-wad'iyya. Vitu vya kwenye usulu fiqhi. Aina ya kwanza ni zile dalili za taklif, bimaana ambazo zinahusikana na vitu vya ahkam, vinamhusu yule aliyekuwa mukallaf, aliyepewa akili na tena kisha baligha. Alafu wad'iyya ni zile ambazo zimewekwa kwa ajili ya maslahi fulani. Hichi kipengele cha kwanza al-adillatu taklifiyya, zipo tano kama jinsi wanavyosema wanazuoni. Pako al-wajib, kadhalika pako al-haram, pako as-sunna, pako al-mubah, pako al-makruh. Hizi ni aina za hukmu za adilla za kisheria. Al-wajibu ni kitu ambacho katika upande wa hukmu mtu akikifanya anapata thawabu, akikiacha anapata dhambi, kama vile kusali sala ya faradh. Sala ya faradhi ni lazima kila mtu kuisali. Haukusali unapata dhambi, tena sala hainaga udhuru. Eti mtu uko na udhuru wa kutokusali, labda mwanamke mwenye uko kwenye hedhi, huyo ndio uko na udhuru. Mwanamke mwenye uko kwenye hedhi au mwanamke mwenye uko kwenye nifasi, huyo ndio uko na udhuru. Sijui mtu mwingine mwenye uko na udhuru wa kutokusali. Hata ukitumkia chooni, sali humo humo. Usiseme eti sina kisa kusali humo ninaviacha, utapata dhambi kama ukusali. Sawa Waislamu. Kwa hiyo sala mahma kana lazima isaliwe. Kwa hiyo alwajib ma yuthabu fa'iluhu yastahiqu li'iqabi tarikuhu, ni kile ambacho mtu akikifanya anapata thawabu, na mwenye akikiacha anastahiki kupata adhabu yake Allah subhanahu wa ta'ala. Amma alharam, haram ni kile kitu ambacho mtu akikifanya anastahiki adhabu, na akikiacha. Hapa pana nukta mbili. Pana mtu anaweza akaacha haram akapata thawabu, na pana mtu anaweza akaacha haram asipati thawabu, na pana mtu anaweza akaacha haramu akapata dhambi. Na nile ile haramu yameacha kina kaipatie kwa dhambi.
na mwingine akaacha haramu akapata thawabu, na mwingine akaacha haramu asipati dhambi wala thawabu. Mfano, mimi nina nia ya kwenda kuzini na ninafanya harakati zangu kabisa, ninatoka ninakwenda kuzini. Nilipokuwa njiani nikasema, lakini huku niendapo ninakwenda kumuasi Allah, kwa nini niende kufanya hiki kitendo? Subhanallah, namwomba Allah anisamehe, siendi mimi kuzini, naachana navyo kwa ajili yake. Allah ameharamisha hicho kitu. Mtu akaacha kwenda kuzini anapata thawabu kwa sababu ameacha kwa ajili yake Allah subhanahu wa ta'ala. Sawa? Mwingine naye ametoka zake kwa anaenda huko, hivyo hivyo anaenda zake kuzini yeye. Kufika huko mbele akasema, ah, surofu huyu niko naenda. Mimi nabiacha. Akabiacha. Huyu hapati dhambi wala thawabu. Mwingine naye anatoka anakwenda zake huko huko kuzini. Anakwenda kabisa, njia imekusha kuwa sawa sawa. Yuko njiani huko anakwenda, anataka kufika, masasi akapiga, akakata korosi, akakimbia. Huyu angaliki na makosa. Juu chenye kilimwatisha ni kitu gani? Sio kwa ajili ya Allah, na alikuwa I think ilikuwa masasi, angeingia kwenye kile kitendo. Sawa Islam. Kwa hiyo watu tuwe makini sana na vitu tunavyofanya. Sunna ni kile kitu ambacho mtu akikitenda anapata thawabu, na mtu akikiacha hapati dhambi. Hii taarifu watu wengi sana wameichukulia, hii ikapelekea watu wengi kuharibika. Watu wengi wanaacha sunna kwa sababu wanajua wakifanya sunna, wakiacha sunna hawatopata dhambi. Ndio maana watu wengi wanapuuza. Unawaambia mtu anaye au misali rakaa mbili za baada ya magharib ni faradhi, ni sunna, ni sunna. Sina dhambi, nikiacha napata dhambi? Hauna dhambi, basi acha. Kama sina dhambi basi sio lazima. Na anakuambia live sio lazima. Ewa, lendije di vipi unafunga? Kwa nini lazima? Sio lazima. Ah, basi acha. Kwa hiyo hii taarifu ilipelekea watu wengi kuwa wazembe. Ila kitu kimoja ambacho tuelewane. Mtu anaweza akaadhibiwa kwa sababu ya kuacha sunna. Mtu anaweza akapata adhabu ya Allah kwa sababu ya kuacha sunna. Tunaelewana Islam? Kwa hivi tunafahamu kwamba kitu cha kwanza ambacho mtu ataulizwa siku ya kiyama ni kitu gani? As-sala. Sala gani? Ya sunna, ya faradhi? Ya faradhi. Ile sala ya faradhi ikiwa na mapungufu, Allah atasema nini? Tizameni mja wangu yuko na sala za sunna, kama yuko nazo jazieni pale. Haya, wameenda kutizama sala za sunna, hauna sala za sunna, unaenda wapi shekhi? Unaenda motoni. Kitu gani kilituma unaenda motoni? Umekosa sala za sunna za kujazia pale kwenye faradhi yako. Umekosa zile sala za sunna, ndo sababu ya kwenda kuchomwa. Kumbe sunna yaweza kuwa sababu ya mtu kuchomwa motoni. Kadhalika tukumbuke kwamba vile Allah anasema, mtu akitaka mimi nimpende afanye nini? Ibada za sunna. Ukitenda ibada za sunna ni sababu ya kupata mapenzi yake Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika Allah ametuambia, wama atakumur rasulu fakhudhuhu, kile ambacho mtume amekuleteeni mfanye nini? Kichukueni. Wama nahakum anhu fantahu, na kile ambacho mtume alikukatazeni mfanye nini? Kiacheni. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anakwambia wewe mwanamume, acha ndevu. Eti ah, ni sunna bana. Kwa hiyo unaacha. Kwa kuwa ni sunna unaacha. Maswahaba walikuwa wanafanya sunna kwa sababu ni sunna, na sisi tunaacha sunna kwa sababu ni sunna. Ono tofauti yetu. Kisha eti mimi na wewe tunataka twende pepo moja na Abubakar Siddiq. Wakati fulani akili zetu tu tunazitumia vizuri. Pana wakati huwa akili zinafyatuka, mtu anakuambia tena anataka wewe pepo moja na Abubakar. Anataka wewe pepo moja na Uthman. Anataka wewe pepo moja na Umar. Abubakar Siddiq ametoa mali yake yote. Yote.
ila hapa msikitini wakiomba tu faranga 100, tuache 100, 15,000. Imamu anaeka kitu cha saa nzima kwa changisha 15,000. Alafu tunataka twende pia pamoja na Abubakar. Waislam, semesha ukweli kweli. Hapa kweli. Situko tunaleteana ujanja tu. Naam? Falimu hiyo. Kwa hiyo sunna, watu tusizipuuzi sunna. Nilitoa mfano wa ndevu, lakini ndevu sio sunna. Ndevu ni lazima kuacha ndevu. Kitoa ndevu unapata dhambi. Hizo ni katika ahkamu za upande wa dalili. Ama sasa dalili. Dalili ni kitu gani? Au dalili tunaichukua kitu gani? Au dalili ambazo tunazitegemea ni dalili gani? Sawa Islam. Labda tuulizane kidogo. Ustaz, wewe unavyofahamu dalili ni kitu gani? Dalili ni ushahidi kutoka kwenye Qur'ani na hadithi. Sawa? Bi maana Qur'an na Sunna ndio dalili. Sawa? Na watu wengi wanajua kwamba hizo ndio dalili. Yaani hizo mbili hizo ndio dalili. Mtu unaweza kumpatia masala, ukampa tu masala ukasikia anakuambia nipe aya na hadithi, kama hakuna mimi hapo hatukubaliani. Tena anakuambia uwazi, kama hakuna aya wala hadithi hapo hatukubaliani hata kidogo. Unamtazama moja kwa moja, unafikiri unaelewa niveau yake inaishia wapi ya kielimu. Unafikiri unaelewa tu huyu niveau yake ya kielimu inaishia wapi. Jana pana mtu amenitumia audio, sijui ni mtu wapi alikuwa anazungumza, akaanza eti awa mashekhe kabla hawajapatikanaga, wale maamuma ambao walikuwa hawana mashekhe, Qur'an walikuwa wanaifasiri aje. Sawa, malengo yake sio kusema Qur'an nafasiriwa aje, malengo yake anataka kupinga heshima kwa mashekhe, ndipo malengo yake anampeleka. Akafikia kusema kwamba sisi hatukubali kitu chochote kinyume na kile kitu ambacho kimekuja Qur'ani na kwenye sunna za Mtume. Bimana Qur'ani na sunna basi. Mbaya zaidi sasa penye akaenda kuharibu sasa kwenye kwa sikiliza hiyo audio. Eti ndio maana Imamu Muslim kwenye kitabu chake kwenye dua baada ya kutawadha aliongeza maneno yake akisema Allahumma ja'alni min atawabina wa ja'alni min almutatahirina wa ja'alni min ibadika salihina. Hili neno lenye ameongeza ja'alni min ibadika salihina, kwa kuwa ni maneno yake yeye ameongeza, wanazuoni wakamkemea vikali, wakalikaripia, wakasema hilo neno halipo, hakuna kufuata rai yoyote. Nilipofika tu hapo nikafika, nachukua mikono yangu nikaweka juu, nikasema sasa wakati wa kupumzika umefika. Haya maneno kwanza kamsemea uongo Imam Muslim. Imam Muslim hajasema hayo maneno. Hayo maneno kwenye Sahihi Muslim, mwanzo wa kitabu cha Sahihi Muslim mpaka mwisho wa kitabu cha Sahihi Muslim, hamna hayo maneno. Hamna hayo maneno. Allahumma ja'alni min atawabina ja'alni min tatahirina ja'alni min ibadika salihina, hayamo kwenye Sahihi Muslim yote nzima. Hamna hayo maneno. Bali hayo maneno yamekuja kwenye Sunna ni Tirmidhi. Ndio yamekuja. Na sio Imam Tirmidhi mwenye ameyazidisha. Ndio maana baadhi ya wanazoona wakasema haya maneno ni sahihi, yamithibiti. Kwa sababu gani? Wapokezi walipokea haya maneno wote wanakubalika, ukichunguza kifani ya hadithi wote wanakubalika. Wengine wanazoona wakasema haya maneno hayakubaliki kwa sababu wavigogo wakubwa wakubwa hawakuyapokea. Sasa yeye akachanga mambo eti Imam Muslim amealeta kuonesha gisi gani sisi lazima tufuate Qur'ani na Sunna. Imam Muslim amezidisha maneno ya Mtume, wakamkaripia. Anamsemea uongo Imam Muslim. Anamzulia ya. Na tukumbuke kwamba siku ya kiyama pako kesi Waislamu. Kimsemea mtu uongo siku ya kiyama mtasimama naye. Utamlipa mbele ya Allah. Sasa hivi siku ya kiyama yeye na Muslimu akisimama atamlipa nini? Ndiyo maana watu tusiwi tunazungumza kitu bila kuwa na tahqiq, hatujawa na uhakika wa jambo. Shehe fulani kasema kitu, hakikisha kwamba umemsikia kasema, sio habari umeambiwa na watu ndio unapeleka. Allah aliposema in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu,
akikujieni mtu muovu kwa habari, mfanye nini? Zichunguzeni hizo habari. Mafuhumu al-mukhalaf, kinyume chake sasa, bimaana akikujieni mtu thika ambaye sio muovu, mfanye nini? Tutazikubali hizo habari, sawa? Sasa wewe mtu tu anakujia anakwambia, na wewe unachukua zile habari unapeleka. Bi hasabi mri'in min sharri yuhaddith bi kulli ma sami'a. Inamtosheleza mtu kuingia katika madhambi kwa kusema kila lenye kusikia. Kwenye hadithi nyingine, yale mambo ambayo Allah anachukia, miongoni mwa yale mambo ambayo anayochukia, qila wa qala, kusema, yani umesikia wanasema na wewe unapeleka. Waislamu, habari tuwe makini sana kuzifikisha hizo habari, tuwe makini sana. Sio huu jamaa tu, hata kwa hivi sasa nadhani hakuna ambaye hafahamu hali yenye tumo ndanimo hapa nchini kwetu Burundi, upande wa mashehe zetu katika uongozi huko. Sisi wote tunafahamu hali zenye zipo, mambo yanayotokea huko katika kukomibu, tunafahamu hali yenye ipo, lakini na kufahamu kwetu hii hali, tuwe makini sana. Utakapopeleka habari, fulani kasema hivi, mwale watu wakulio kasema fulani kasema hivi, na wewe umeambiwa, hauna uhakika kama ulijimsikilia mwenyewe, siku ya kiyama mtasamba naye. Kwa hiyo tuwe makini wakati wa habari, hususan hichi kipindi chetu cha fitna. Ukisema kitu, sema kitu uko nacho uhakika. Sema kitu uko nacho uhakika. Hapana tu eti fulani kanambia, siku ya kiyama utakuja kulipa shekha. Utakuja kumlipa yule mtu. Na tukumbuke kwamba vile katika sharti za toba, kama ni haki ya mtu umechukua, lazima ukamwombe yule mtu msamaha, kisha ndio muombe Allah msamaha. Mfano mimi umeniteta, unataka kufanya toba ya hii dhambi yako ya kuteta, kwanza uje mimi uniombe msamaha. Nikikusamehe, muombe Allah msamaha, Allah atakusamehe. Mimi nikikataa kukusamehe, ni haki yangu. Siku ya kiyama tutasamba, siku ya kiyama tutasimama. Kumbe tuwe makini sana katika kumsema watu. Ndiyo maana katika wanazuoni wa katika fani ya hadithi pana kisomo kinaitwa aljarhu wa ta'dil. Aljarhu wa ta'dil, aljarhu ni kumsema mtu kwa yale mabaya yake kwa maslahi ya kuinusuru dini. Ta'dil ni kumtakasa mtu kwa maslahi ya kuinusuru dini. Imam al-Bukhari katika matamshi yake yeye aliyotamka, hakuna fasi Imam al-Bukhari alisemaga eti fulan kadhab, yani fulani ni muongo. Imam Bukhari hakutumia maneno, bali alikuwa zake anatumia fasi ya mtu kama ni muongo. Bali akutumikisha neno kadhab, alikuwa anatumia tu neno lake akisema sakatu anhu, yani wamemuikalia kimya. Ukiona ili neno kwa Imam Bukhari, maana yake huyu jamaa hadithi zake ni za uongo. Kwa nini Imam al-Bukhari ametumia haya maneno? Anakwambia ameogopa kutumia neno kadhab, huenda siku ya kiyama ikaja kuwa kesi kati ya yeye na ule mwenye amemsema kuwa ni kadhab, akiwa sio kadhab kweli. Kumbe tutizame uslubu maneno tutakayotumia, na tuwe makini wakati wa habari, tuwe makini wakati wa habari. Fani muhimu, turudie katika dalili. Dalili za kisheria, mahala ambapo tunatoa dalili ziko takriban 11. Ukirudi kwenye usulu fiqhi, sio kitabu na sunna peke yake, ziko takriban 11. Mfano, kwanza moja, tuko na al-kitab ambaye ni Qur'an. Hii ndo namba moja. Namba mbili, as-sunna, hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Miongoni mwa makosa ambayo watu wanatendaga, unasikia mtu yuko unamwambia kitu, unamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema hichi kitu ni haramu. Sawa? Mathalan, unamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kullu muskirin haramu, kila chenye kulewesha ni haramu. Mtu anakuambia hiyo ni hadithi. Nipe na aya sasa. Sasa kama sikupi aya hautokubali. Tatizo. Tena mtu anakusisitiza nipe aya na hadithi. Waislamu, kama kweli wewe ni katika ahlu sunna wal jamaa, ahlu sunna wal jamaa la yufarriquna baina al-Qur'an wal hadith min nahiyati al-istidlal. Ahlu sunna wal jamaa, Qur'an na hadithi hawavitofautishi upande wa kutolea hoja. Nina khiari, nikiamua nitakupa aya na hadithi, nikiamua nitakupa hadithi peke yake aya naiacha,
nikiamua nitakupa aya hadithi naiacha, nikiamua nitaanzia hadithi alafu nakupa aya, nikiamua naanzia aya afu nakupa hadithi, yote inakubalika. Lakini ukimsikia mtu anakuambia hivyo, mimi utanipa na aya, huyo mtu anatutia mashaka, sio katika misingi ya Ahlus Sunnah wal Jamaa. Bimaana Ahlus Sunnah wal Jamaa katika upande wa kutolea hujja hakuna tofauti kati ya Qur'ani na Sunna. Ama katika min nahiyati tartib, katika kuvipanganisha, sasa ndio tutasema panaanza Qur'ani alafu hadithi, upande wa kupanganisha. Ama upande wa kutolea iko dalili, mtu yuko na hiari ya kuchukua chenye anataka. Akitaka atakupa hadithi, anaacha aya, na usimlazimishe eti mpaka akupe aya. Kama wewe ni mtu wa Sunna, usimlazimishe akupe aya. Ndio ale Sheikh Al-Albani rahimahullah mtisemea zake, sahibu sunna yakfihi dalil. Mtu wa sunna anatosheka na dalili moja. Ukimwambia tu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kadha wa kadha wa kadha, mtu mekasema, sina la kuongeza, sina la kuongeza. Wa sahibul hawa, na mtu wa bid'a, la yakfihi walau alfu dalil. Mtu wa bid'a hata umpe dalili elfu moja hatosheki. Na hili jambo mlifuatilie. Pana mtu unamwambia mtume kasema hivi, nakupa na nyingine, nakupa na nyingine, unamshushia kama tano, neno lake la mwisho unasikia anakuambia sija kinaika. Wallahi unatutia mashaka. Kama wewe ni mtu wa sunna, shaka kwambia mtume amesema madha ti. Mtume ndio kasema. Basi sina discussion, sina ubishi, sina nini. Acha kwanza ni ti kwanza kwa kuheshimisha maneno ya mtume. Lakini mtu unamshushia dalili akiwa anakuambia mimi hapo bado kabisa sijakubaliana na wewe. Yeye hana dalili, rai rai tu, eti sijakubaliana na wewe. Waislamu, tuwe makini sana. Tuisome dini yetu, Allah atupatie ilmu ya dini. Kwa hiyo al-kitab, alafu inakuja as-sunna. Kisha inakuja al-ijma'. Ijma' ni makubaliano ya wasomi. Makubaliano ya wasomi. Wasomi wakubaliane kwenye jambo fulani, waseme ni kadha. Hii ni dalili. Mfano, Mtume sallallahu alayhi wa sallam anasema al-ma'u tahurun la yunajjisuhu shay'un. Maji masafi, hakuna kitu chochote ambacho kinaweza kuja kuyachafua. Ikaje ingine hadithi inayosema al-ma'u tahurun la yunajjisuhu shay'un illa idha ghalaba rihuhu wa ta'amuhu wa launuhu. Maji hayanajisiki na kitu chochote isipokuwa tu yakibadilisha rangi yake, au yakibadilisha ladha yake, au yakibadilisha rehe yake. Bimaana najisi kiingia maji, moja kati ya hizi sifa tatu, kimoja kikabadilika, basi hayo maji yanakuwa yameharibika. Hadithi ya kwanza kusema maji hayachafiki na chochote ni sahihi, lakini hii ya pili, hii ya kusema eti mpaka pabadilike kimoja kati ya vitu vitatu, sio sahihi, ni dhaifu. Sawa, na tunafahamu hadithi ikiwa ni dhaifu tunaiweka pembeni, hatuitumii. Sasa tunajiuliza, kama hii hadithi ni dhaifu, kumbe maji yakiingiliwa na najisi, hata kama hayakubadilisha zile sifa, tufanye nini? Tuyatumie? Hapana. Dalili iko wapi? Ajma al-ulama, wanazuoni wamekubaliana kwamba maji yakibadili moja kati ya sifa tatu, tufanye nini? Tuyaache, yanakuwa yamekwisha chafuka. Kwa hiyo ijma ni hujja, na anayekhalifu ijma yuthamu, anapata dhambi, anapata dhambi. Kama gisi Mtume sallallahu alayhi wasallam amsema inna ummati la yajtami'u ala dalal, umma wangu hauwezi kukusanyikia mkitu cha upotevu. Eti wanazuoni wote wakubaliane mkitu cha batil, haiwezekani. Haiwezekani kitu cha batil wanazuoni wote wakubaliane. Kisha hadithi kamalizia mwisho ikisema wa man shadha shadha fi nar, na atakayepinga, atakayejitenga, atajitenga peke yake motoni. Rawahu Tirmidhi. Aka kaziada sio sahihi, ni dhaifu. Sahihi ni haya maneno tu, inna ummati la yajtami'u fi dalala wa ala dalala, umma wangu hauwezi kukusanyikia kwenye upotevu, haiwezekani. Umma ukikubaliana kwa kitu, wasomi wote wakasema ni kadha, basi hakuna upotevu ndani yake, inakuwa ni haki. Sawa Waislamu, hiyo ni ijma. Kisha pako nyingine ambayo ni qiyas. Qiyas ni kupima kitu, kimekuja na dalili, alafu pana kingine ambacho dalili haikuja, lakini ukichunguza sifa za huku zote zimo mwa hichi kitu kingine, basi unachukua hukumu ya hapa unaiweka hapa.
Mfano, miongoni mwa vitu ambavyo vinatolewa eko zaka, zakatul fitri. Hadithi ambayo ilikuja kuzungumzia zakatul fitri, hawakutaja mchele, hawakutaja maharagwe, hawakutaja unga, hawakutaja sijui kama hivi ya kuleta njegere, havimo kwenye hadithi. Na hautopataga hadithi inazungumzia hivyo vitu. Lakini Burundi ndio tunatoka kwenye zaka. Kwa hiyo ni bid'a. Waislamu ni bid'a. Hakuna aya wala hadithi ya kutoa zakatul fitri kwenye, ya kutoa mchele kwenye zakatul fitri. Kwa hiyo zakatul fitri ni bid'a. Naam? Sio bid'a. Kwa sababu gani sio bid'a? Tunatizama huyu mchele katika vile vitu mimi tajua kwenye zakatul fitri. Pako chenye wiko sifa pamoja, ukichunguza utakikuta, ah basi hii inaingia kule kwenye ile hukumu. Sawa? Ushaka sikia wanatoa zakatul fitri ya dagaa? Hamna. Kwa sababu gani? Katika vile vitu vya zakatul fitri hamna chenye kiko mfano wa dagaa. Sikia tunaelewa na Islam. Hiyo ni qiyas. Alafu ingine dalil qawlu sahab. Qawlu sahab. Kauli ya sahaba ni hujja. Kauli ya sahaba ni hujja. Lakini sasa kwa sharti. Kauli ya sahaba ni hujja ikiwa kama hakuna sahaba atakayempinga. Sahaba akisema kitu, kisha masahaba wote sakatu, wote wakakaa kimya wasizungumzi kitu hata kimoja, basi hicho kitendo cha sahaba ni hujja. Kwa sababu ingekuwa sio hujja, wangilimkemea. Mfano, Mtume sallallahu alayhi wa sallam anasema, inna ummati yaatuna yawma al-qiyamati ghurran muhajjalina min athari al-wudu'i. Umma wangu wataletwa siku ya kiyama wakitokwa na nuru kwenye uso na kwenye mikono yao na miguu, min athari al-wudu'i, kwa ajili ya zile athari za kutawadha. Sawa? Kisha Abu Huraira aliposoma hii hadithi, sahaba wetu akawa akitawadha. Sawa, kuosha kwenye mkono, anafikisha mpaka hapa. Akiosha anafikisha mpaka hapa. Miguu anatawadha anapandisha mpaka huku juu. Jua nini? Umu mwote pa wake patoke nuru siku ya kiyama. Lakini masahabu wenzake walimkemea. Kwa hiyo kile kitendo cha Abu Huraira sio hoja, kwa sababu wengine masahabu wamimkemea kwa hicho kitendo. Kwa hiyo sahaba akisema kitu, wengine wote saka tu wakakaa kimya, basi kile kitu inafikia na kuwa hoja. Inafikia na kuwa hoja. Haya. Hiyo ni qiyas. Naam? Kaulu sahaba. Hiyo ni kaulu sahaba. Pana ingine tena ambayo tunasema al-maslahatu al-mursala. Al-maslahatu al-mursala. Al-maslahatu al-mursala maana yake al-manfa'atu allati lam yarid fiha dalilun khasun bi'itibariha au bi'ilghaiha. Hii ndo al-maslahatu al-mursala. Bimana maslahi yaliyo achwa. Al-manfa'atu lati ni manufaa ambayo lam yarid fiha dalil. Ni manufaa ambayo hapa kupatikana dalili ndanimo. Khasun, dalili khaswa kwa ajili ya hicho kitu. Bi'itibariha, kwa kukizingatia hicho kitu watu wakifanye, au bi'ilghaiha, au kwa kukataza watu kufanya hicho kitu. Hiyo ndo inaitwa al-maslahatu al-mursala. Na hii ndio lengo langu la mimi nilikuwa nataka nifikie katika mpaka kuleta hizi zote, nilikuwa natafuta kaka moja tu, almaslahatul mursala. Almaslahatul mursala ni kitu ambacho hakikuwepo wakati wa mtume, hakikuwepo, hakina dalili ndani ya Qur'an, hakina dalili ndani ya hadithi. Sawa? Lakini hicho kitu kikitizama kiko na maslahi na umma, kiko na maslahi na umma. Ndiyo maana na chenye pia tunasema maadamu kiko na maslahi na umma, basi hakina ubaya wowote. Mtu anaweza akajiuliza, bid'a ni kitu ambacho hakina dalili, ni kitu kipya. Hiyo maslaha, almaslahatul mursala, na yenyewe haina dalili, kwa yenyewe ni kitu kipya. Naam, bid'a ni kitu kipya hakina dalili, kadhalika almaslahatul mursala ni kitu kipya hakina dalili. Lakini kwa nini bid'a tuikemea alafu almaslahatu almursala tusikemei? Sawa Waislam, ukichunguza tofauti kati ya albid'a walmaslahatu almursala, albid'a iko na alaka na ibada, walmaslahatu almursala haina alaka na ibada.
ni vitu vile tofauti. Bid'a iko na alaka na ibada, almaslaha haina alaka na ibada. Hiyo ni tofauti ya kwanza. Tofauti ya pili, almaslahatul mursala inakuwa ni alwasila, ni lengo, ni njia ya kukufikisha kwenye lengo ya kitu fulani. Almaslaha sio lengo, bali ni njia ya kukufikisha kwenye lengo. Lakini bid'a sio njia, bali bid'a ni lengo lenyewe. Mtu anapofanya bid'a, maana yake anajua kwamba yuko anafanya ibada. Lakini mtu akifanya maslaha, anajua hii ni maslahi ya kunituma mimi nifanye hichi kitu. Kwa hiyo inakuwa ni njia, bid'a inakuwa ni kitu chenyewe. Tulete mifano. Mfano wa bid'a na mfano wa almaslahatul mursala ili kieleweke vizuri. Tuchukue mfano wa maulidi. Maulidi tunasema ni bid'a. Kwa sababu maulidi imeanza kwenye karne ya 4. Na walioanzisha maulidi ni mashia, ili liko wazi, Hata wenye peke wafanyaji wa maulidi wanakiri hili jambo kwamba alianzisha maulidi ni shia katika shia la kundi la Fatimia. Ilikuwa katika utawala wa Masri, Malikul Muzaffar. Ndipo walipoanzia vitu vya maulidi huko. Kwa hii maulidi, ukija kutuambia kwamba maulidi ni katika almaslahatul mursala, tutakuuliza je, maulidi ni lengo la kufikia kitu gani? Utakosa jibu. Akiutajikuta ile maulidi watu wanaifanya takaruban, wakijikurubisha kwa Allah, yani wakidai kwamba vile hum yuhibbuna ar-rasula sallallahu alayhi wasallam wa hum yakdhibun. Wanadai kwamba wanampenda mtume, ndio maana wanasherehekea vile maulidi. Sawa Waislam. Lakini almaslahatul mursala ni lengo, ghaya. Mathalan al-Qur'an, kuikusanya Qur'an, kuiweka kwenye kitabu kimoja ambacho tuko nacho leo pamoja, ni lengo au ni njia ya kufikia kwenye lengo? Ni njia kufikia kwenye lengo. Katika vita ya Yamama waliuawa maswahaba wengi, mahufadh waliohifadhi Qur'ani wengi wamepotea, walifariki kwenye ile vita. Walipofariki, Umar bin Khattab akamshaurisha Abubakar, akamwambia wamekufa wengi, wasomi wa Qur'ani wamekufa wengi katika ile vita. Kwa hiyo ninahofia wasomi wote wakaja kufariki, Qur'ani ikawa imepotea. Ingilikuwa vyema kama tutaikusanya tuiweke fasi moja. Jibu la Abubakar alisema, siwezi nikafanya kitu ambacho mtume hakokifanya. Kwa hiyo unasikia Umar kusema wakusanye Qur'ani, ilikuwa ni lengo? Ilikuwa ni njia ya kufanya nini? Ya kuhifadhi Qur'ani. Ile Qur'ani itahifadhiwa vipi? Lazima pawe njia ya kupitia yako ili tuihifadhi ile Qur'ani ihifadhike. Tunaelewana Islam? Sawa? Umar al-Baki anamwambia hivyo hadi Abubakar akakinaika, akaona hakikata unachokisema ni kweli. Akawa amechukua ile jukumu. Mathalan tuje kwenye msabaka. Tunafanya msabaka. Msabaka ni lengo au ni njia ya kufika kwenye lengo? Waislamu, msabaka ni lengo au ni njia ya kufika kwenye lengo? Ni njia ya kufika kwenye lengo. Lengo gani? Kuhifadhi Qur'an. Kwa hiyo msabaka ni katika maswalihul mursala, watu wahifadhi Qur'an. Watahifadhi kwa njia zipi? Acha tuweke msabaka wa mashindishano. Ndio maana hakuna mtu anaweza kuja kukwambia eti msabaka ni ibada. Hakuna. Eti kufanya msabaka ni ibada. Nani ashakasema maneno? Sio shakamsikia. Mtu anakuambia msabaka ni ibada. Msomi. Maamumu ana mambo mengi sana. Huyu mtu akija kusikiliza, yeye labda ni yake anataka profiti kuisikiliza tu Qur'an. Sawa. Lakini mtu aje akwambie eti msabaka ni ibada. Atakayesema msabaka ni ibada, sio maswali, inakuwa bid'a. Kwa kulu bid'a tindalala. Hapa tuko kwenye hukumu ya msabaka. Ama masala sasa ya kuhusu binti, hii ni ingine hukumu. Ikiwa msabaka aslan haijuzu eti mwanamke ameenda kusoma Qur'an na mwanamume anakuja na yake kwa anamsikiliza, hadha la yajuzu. Aha. Hawa watu hawa
ni wale ambao nakutana malengo yao ilikuwa ni nini? Sio msabaka, pesa. Pesa. Na hao watu pepo ya Allah itakuwa shida kusema waipate. Allah atuweke mbali na makundi yote kama hayo. Kwa hiyo hapa albid'a wal maslahatu mursala vyote ukivichunguza vinakutania sehemu moja. Sehemu gani? Havina dalili kwenye Qur'an wala kwenye Sunna. Lakini vinakuja kutofautiana sasa kwenye zile sehemu ambazo tulizo zisema. Hizi dalili zinaendelea kadhalika miongoni mwa dalili za kisheria. Pako al-urfu au al-aadatu al-muhakkama. Al-urfu au al-aadatu al-muhakkama. Jina lenye utataka kati hizo mbili. Bimana ada, mazingira. Sawa, environment. Sawa, nazando mazingira, environment. Ada ambayo tunaishi yemo sisi. Sehemu ambapo sisi tunaishi. Mathalan, mwanamume kufuga nywele akaziacha ni haramu sio haramu? Sio haramu, sawa? Kwa kuwa mtume alikuwa na nywele nyingi. Na mwanamke kuachia nywele kadhalika ni hivyo hivyo, sawa? Lakini ada yetu sisi Burundi, asili ya wenye wanafa kuacha nywele ni wanawake, sio wanamume. Ni mfano natoa eh. Ikiwa Burundi sisi ada yetu mwenye tabia kuacha nywele ni mwanamke, sio mwanamume. Je, inajuzu mwanamume kuacha nywele? La yajuzu. La yajuzu. Kwa sababu gani? Amikhalifu ada yake. Kwa hiyo inakuwa haijuzu mtu kufanya hicho kitu. Siku moja naingia katika duka pale Bawara Sita kwa Daktari Majuto. Palikuwa Muhindi mmoja, kama ni Muhindi kama ni Mpakistani. Alikuwa na yeye mingia mle kwenye ile duka. Akamwambia natafuta kanzu ya kununua. Walipomuonesha kanzu, akamletea kanzu moja nyeusi. Hizi za mafuta imiwaka sana afu inatereza kweli. Akachukua ile kanzu. Subhanallah, kitu chenye amesema, hii siwezi nikaivaa. Tukamuza kwa nini? Akasema kule kwetu wanaovaa nguo za kunganga hivi ni wanawake. Kumbe mimi siwezi nikaivaa hii nguo. Unaona? Ni halali kuvaa ile nguo. Lakini sawa na ada, kwa kuwa kule kwao ni kitu cha wanawake, ilibidi ajiweke pembeni ili asiingie katika kujifananisha na wale wanawake. Sawa Islam. Hapo unasikia mtu anakuja sasa, mwaka jana niko shuleni, jamaa mmoja anakuja ananiuliza anniversaire uharamu wake uko wapi? Na ilhali anniversaire sio ibada, ni vitu ya ada tu watu kujifurahisha. Sawa Islam. Mimi nikamwambia taban anniversaire ni vitu ya kujifurahisha. Lakini kila sherehe ni kaida, kila sherehe ambayo inajikariri kariri kila mwaka, hiyo sherehe ni bid'a kuifanya. Sikana leo mfano anniversaire kila mwaka mtu anafanya anniversaire, maana yake inajikariri kila mwaka, kwa anniversaire inakuwa ni bid'a. Hii siku ya leo eti siku ya kuzaliwa wa mama, ala waongozi wa mama wote wenye mshirikia hii siku. Eti siku ya sikukuu ya wa mama. Kila mwaka mwezi wa 3 tarehe 8 inajikariri. Hii ni bid'a. Wa kullu bid'atin dalala. Saint Valentin. Kila mwezi wa 2 tarehe 14 inapatikana. Na watu kabisa alafu tena ukichunguza sana hizi ibada zote kipaumbele ni Waislamu. Waislamu wako mbele kuliko makafiri. Ndio maana mtume amesema mtawafuata Mayahudi na Manaswara hatua kwa mtafuta suna za waliokuwa kabla yenu hatua kwa hatua. Wala udakhalu juhra dhabbi la dakhaltumuhu. Lau wangeingia kwenye shimo la kenge, nanyi pia mngeingia mle kwenye lile shimo. Wakamuuliza mtume ya sallallahu alayhi wasallam al-yahud wa an-nasar, au naozungumzia ni Mayahudi na Manaswara? Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema faman, ikiwa kama sio hao ni wana ni sasa. Manake tutachukua comportement za Mayahudi na Manaswara. Kidogo kidogo. Na ndio hivyo tulivyo. Mtume alituambia tujitofautishe na Mayahudi na Manaswara katika ndevu, si ndio hivyo Islam? Ila mkuta Muislamu ana parua zake ndevu, anajifananisha na wale wale. Yale yenye mtume amitabiri, ndio hali zetu kwa tunaishi ndani. Kwa hiyo kila kitu chenye kujirejerejea ni bid'a. Kwa nini tunasema kila sherehe yenye kujirejerejea? Mtu anaweza akakwambia, kumbe na harusi ni bid'a? Tunakwambia hapana. Mtu kama akioa leo tarehe 8 mwezi wa 3,
kila mwaka tarehe 8 mwezi wa 3 atakuwa anarudilia ile harusi yake. Akirudilia kila mwaka tarehe 8 mwezi wa 3 ni bid'a. Sijui kana leo custom. Kila mwaka akiwa na renouvelea harusi yake na yukumbushia kumbushia inakuwa bid'a. Akini madamu ilipatikana mara moja tu maisha yake basi sio bid'a, hiyo ni ada. Sijuka tunalona salamu. Lakini ikiwa ni ada ambayo imeandaliwa siku haswa, wakati haswa, tariki haswa, tena inajikariri kwenye kila mwaka, hiyo ada inakuwa ni bida. Kwa sababu imeshapangiwa mfumo maalum. Ndio maana hata ada ukiipangia idadi maalumu, hiyo inaingia katika makosa. Inaingia katika bida. Kitu chochote kile ambacho mtu akikipangia idadi maalumu. Sijui mtu anakuambia eti soma kul wallahu 1000 utapata kadha wa kadha wa kadha. Tutakwambia kusoma kul wallahu sio makosa. Idadi ya 1000 umeitoa wapi? Kwa sababu wewe sio mtu wa kuweka sheria mpaka upange idadi. Wapi umeitoa hiyo idadi? Hauna penye umeitoa, itakuwa ni bid'a. Kwa sababu umekwisha hadidi kiwango. Ndio maana habari za kuhadidi kiwango, za kuhasisi siku, hiyo ni sheria ndio inapaswa itupangie kadha wa kadha wa kadha wa kadha. Falmuhimu, neno bid'a kwenye tamshi lingine la ufupi ambalo inaweza kumrahisishia mtu kusema alihifadhi, ma uhditha fi dini min ghairi dalilin. Ma uhditha fi dini min ghairi dalilin. Albid'atu hiya ma uhdithat fi dini. Hiya ma uhditha fi dini min ghairi dalilin. Ni kile kitu ambacho kilichozuliwa kwenye dini pasina kuwepo dalili. Limadha kulna min ghairi dalilin? Dalilin sawa na zile dalili zote tulizozitaja, tumetaja baadhi: alkitabu, as-sunna, al-ijma, al-qiyas, qawlu as-sahaba, al-adat muhakkama, al-maslahatu al-mursala, al-istihsan na zinginezo. Sawa Islam, na zinginezo pako al-istihsan, pako al-istishab, hiyo vitu vyote vinaingia huko, saddu dhari'a, vyote vinaingia. Wal-bid'u laysa fiha khair, wa hadha huwa sahih. Bid'a hainaga khairi hata moja. Bida hainaga khiri. Fahia tubaidu anillah. Bida inamweka mtu mbali na Allah. Kwa nini? Kwa sababu mtu wa bida, yeye anajiona kwamba yuko anamwabudu Allah. Mtu wa bida anajiona kwamba yuko anamwabudu Allah. Kumbe yuko mbali na Allah subhanahu wa ta'ala. Watughdhibu Allah. Na bida inamchukiza Allah. Allah haipendi bida. Ama sunna, fa innaha khairun kulluha. Sunna zote ni kheri tu ndo ziko ndani yake. Sunna zote kheri tu ndo ziko ndani yake. Sawa Islam. Kwa hiyo tujitahidi watu tu tunafanya sunna kwa wingi. Tusishindwe Islam. Hizi ni sawabu za bonisi za kuprofite. Maana faradhi zetu hivi, pana mtu ana uhakika kama sala yake ya magharibi imekubaliwa miongoni mwetu hapa? Paka mwenye kuna uhakika mimi sala yangu 100% Allah amekubali? Najua hakuna hata mwenye kuna uhakika. Sisi wote tunataraji Allah tukubalie sala yetu. Kama hauna uhakika, kwa nini usizidishi sala za sunna ili Allah kupokelee? Ili ukutane labda umeenda kuongeza ongeza, kama sala yako faradhi imekubaliwa, inakuwa ni bonisi nyingine umejiongezea mwenyewe faida zako. Yardaha Allah wa yuhibbuha. Allah anairidhia sunna na anaipenda sunna. Wa yuthibu alaiha, na analipa thawabu kwa hiyo sunna. Atakayetenda sunna Allah anampatia thawabu. Kama anna Allah ta'ala yubghidu al-bid'a wa yubghidu ahlaha wa yu'aqibu 'alayha. Allah haipendi bid'a. Allah hawapendi watu wa bid'a. Allah tawadhibu watu wa bid'a. Bi maana ataadhibu hiyo bid'a. Kumbe watu tuwe mbali na kitu cha uzushi. Tujiweke mbali sana. Waislamu, usifanye kitu ambacho hauna nacho ushahidi. Kitu ambacho umekipata, msogelee msomi, fas'alu ahla dhikri. Msogelee msomi. Huyo jamaa anawaambia mtumie audio zake. Akasema fas'alu ahla dhikri, waulizeni watu wenye wako na kumbukumbu ya kitabu. Nikastaajabu mimi, kana sasa mimi mtu sina pendi, sijui nitaanzia wapi kumjibu. Sijui nitaanzia wapi. Kwa hiyo watu tuwe makini sana. Al-ulama warathatul anbiya. Wasomi ni warithi wa manabii. Kwenye hadithi nyingine mtume anasema laisa minna man yuwaqir kabirana. Haiko pamoja na sisi yule ambaye hawaheshimu wakubwa zetu. Neno kabirana, wanazuoni wakasema ina maana mbili na zote zinaingia. Kabirana ai kabiru na fil umri, wakubwa kwetu kiumri, wa kabiru na fil ilmi, na wakubwa kwetu kwenye elimu. Kwa hiyo wasomi wana haki kubwa sana ya kuwaheshimu.
ambaye hana heshima na mashehe, huyo ajue kwamba haiko pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, haiko pamoja. Lakini mashehe tunaozungumza, mashehe wa sunna, hapa tuwe makini hapa, maana mtu akishasikia nimesema mashehe anaenda kujikokotea na mashehe wa bid'a wote, la, mashehe wa sunna. Kwa sababu wa mitume kama wameacha urithi wa ilmu, hawakuacha urithi wa bid'a. Kwa hiyo wa mitume wanarithiwa ilmu ya haki, ilmu ya sunna, ilmu ya kitabu na sunna, sio mashehe wa bid'a, ni mashehe waliokuwa kwenye haki. Kama gisi mwanzo tumeshazungumza, wanazuoni wengi wamekemea sana kukana watu wa bid'a, aliposema la tujalisu ahla al-ahwai, msikae na watu wa bid'a, fa inna mujalasatahum, hakika kukana watu wa bid'a mumarridatul qulub, kunauguza nyoyo za watu. Na hii ni hakikatan, kishirikiana na mtu wa bid'a, percent za kuharibika ni nyingi kuliko percent za wewe kumuongoza. Ile unasikia mtu anakuambia eti anaenda kuoa mwanamke wa mtu wa mavicheni party, anaenda kurusha kwa mangoma mamisondo, eti anamuoa, eti tutabadilishana ndani ya nyumba. Sio ni maajabu enda akakubadilisha? Mtume aliposema oweni mwenye dini, fadhfar bi dhati din, chukua mwenye dini. Yake alikuwa na sababu zake, alikuwa na sababu zake. Eti mtu anaenda kuoa asiyekuwa Muislamu, sheria imekuruhusu, lakini yeye asiyekuwa Muislamu, usioni maajabu ndani kwako kwaya zikapigwa, misarabu yakaingia ndani ya nyumba, masanamu yakaingia ndani ya nyumba. Imani zetu ni za kubabaisha, alafu wewe unaenda kuoa mtu mwenye hana dini, matokeo nini? Unakuwa mpole, unakuwa mpole ndani ya nyumba. Kumbe tujitulize sana wakati wa kuchagua mkuoa. Ukikosea mkuoa, elewa kwamba unakuwa umeharibu maisha yako yote, maana kizazi kitakachokuja kitaharibika. Al-ummu madrasa, mama ndiye masomo. Mama kama hana dini, watoto wako wamekufa. Ndio maana watu wa fani za tarbia wanatuambia miongoni mwa haki za mtoto kwa baba yake ni baba kumchagulia mtoto mama anayestahili kuwa mama. Mama anayestahili kuwa mama. Sio umeenda zako tu huko labda kwenye harusi, umeona uwanja umepanda huko, mwingine sura yake umeona imefanana njano, ukija kumtazama kwenye mikono ni mweusi, ukashtuka na njano ya uso ukaweka ndani shekhi. Watoto matokeo yatakuwa nini? Na wenyewe watachukua hiyo mfumo. Watakuwa wewe mfumo. Umeona nyusi zake amezitinda vizuri kwa mashallah, wallahi kaanaha hurun ain, kana kwamba ni hurun ain ametoka mbinguni. Unafika pale wana naomba ni kuota usinkata. Unapeleka na mahari unaoa. Ya akhi, tamahal. Tulia. Usikimbilii, usikurupuke shekhi. Utakuja kuharibikiwa kwenye maisha yako mazima. Utakuja kuharibikiwa kwenye maisha yako mazima. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema arba'u min as-sa'ada. Mambo manne ni katika mambo ya furaha, happiness. Ukitaka furaha katika maisha yako, upate vitu vinne. Hivi vitu vinne Mtume akasema al-mar'atu salihah, mwanamke mwema. Ukipata mwanamke mwema, elewa kwamba ni furaha unayopata ndani ya dunia yako wewe. Kisha Mtume akasema jambo lingine, wal-manzil wasi', upate nyumba iliyokuwa pana Sheikh. Hapana nyumba unaikaa mvua ikinyesha unalala umesimama Sheikh, unakosa amani. Jenga nyumba yako nzuri Sheikh. Kisha Mtume akasema waljaru salih, jirani mwema. Tizama jirani yako, tafuta jirani mwema. Jirani mwema, ndio maana ukichunguza asili ya mtoto analelewa fasi tatu. Mtoto wako wewe mwenye unataka aje kuwa mtoto wako, hakikisha sehemu tatu ziko salama. Zikiwa salama, umepata mtoto bora. Sehemu ya kwanza, wazazi wawe bora. Education ya kwanza inatoka kwa wazazi. Education ya pili inatoka kwa environment, wale watu ambao wanaishi jirani yako wewe. Ukiishi na jirani mwenye kuzungumza matusi sana, mtoto naye atarithi matusi. Ukiishi na jirani mpenda ibada, mtoto atakuwa mpenda ibada. Kwa hiyo sehemu ya pili ni mujtama, mtoto anaishi katika jamii. Kisha sehemu ya tatu ambapo mtoto anapata education, shuleni. Ukimpeleka mtoto kwenye shule mbovu, mtoto naye atakuwa mbovu. Leo watoto zetu watu wasomeshi dini, wanaenda tu kusoma kizungu, mtoto miaka 30 alhamdulillah peke Muislamu mzima. Alhamdulillah rabbil alamin mpaka wala dhalin kuimaliza. Itakuwa tatizo hapo. Huyo anjita ni Muislamu. Na hii jamii ambayo tunaishi yemo maisha yenye mtoto analelewa ndani yake, kesho ndo atakuja kwa kiongozi wa Uislamu. Ule leo mwenye ameishi kwa mzazi ambaye ni mtu wa vichenpati, environment yake ni watu wa maasi,
shuleni aliposoma ni pachafu, huyu kesho ndo atakuja kwa kiongozi wa Uislamu, atatuongoza kitu gani? Sawa Waislamu, atatuongoza kitu gani? Tunaendelea Waislamu. Kwa kweli tumshukuru Allah kwa neema ya afya. Tumwabudu Allah ipasavyo wallahi. Hatuna budi isipokuwa ni kumwabudu Allah. Sheikh akaendelea kusema fala majala li ziyadati wal idafat wal istihsanat. Hakuna haja, hakuna njia ya kuzidisha vitu ndani ya dini, kuongeza ongeza vitu ndani ya dini, au kuja kupendezesha vitu ukaona kwamba lakini mwe namna kuja kutambia hitima ni haramu. Hitima ubaya wake nini? Tunasoma zetu Qur'ani pale sisi. Tunatambia tunapata na kusoma Qur'ani na kuwa haramu. Unaona yani watu wanaenda kiakili akili tu. Sasa mwe mnakuja kutambia tena ule wali wa Maulidi tusindi kula. Hivi na wali mnaharamisha? Mwe sasa mawahabi mmizidisha. Mawahabi mmizidisha. Na wali mnatuharamishia. Afu wanafuga wanakimbia sehemu moja na kuambia hakuna mwenye iko na ruhusa ya kuharamisha kitu isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa wewe unatuharamishia wali. Wapi Allah amesema wali ni haramu? Matatizo. Waislamu. Haramu imegawanyika mara mbili. Pako alharamu lidhatihi walharamu lighairihi. Haramu ya kitu chenyewe, yani kile kitu asili yake ni haramu. Mathalan kukula nyama ya nguruwe, nguruwe asili yake ni haramu. Kukula nyama ya maiti, hii maiti huu mzoga, asili ya huu mzoga ni haramu. Asili yake ni haramu. Sawa Waislamu. Lakini pana kitu kingine ni haramu kwa sababu ya kitu fulani. Yani hicho kitu kupatikana kwake ndio kingine kinakuja kuharamishiwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikataza kula hela za mfumo. Hulwanul hulwa na Nabii sallallahu alaihi wasallam an hulwanil kahin. Hadithi kwa Bukhari Muslim. Mtume amekataza kukula pesa ya mfumo. Sawa. Hivi Waislamu. Hizi pesa faranga, faranga pesa ni haramu kweli? Asili ya hukumu ya pesa ni haramu. Asili yake ni mubaha. Ila zimepatikana njia gani? Ile njia ilipatikana yeye ndio inakuwa alwasila. Sawa? Inakuwa ni alwasila. Na ndio maana wanatuambia alwasailu laha ahkamul maqasidi. Alwasailu laha ahkamul maqasidi. Njia ya kitu inachukua hukumu ya makusudio ya kitu. Bimaana wewe umeenda kula wali wa Maulidi. Hatusemi kwamba wali ni haramu. Ila huyu wali ni wa malengo ya kitu gani? Maulidi. Kumbe kosa lake ni kwa sababu unakuja kuwa katazo kwa sababu ya kitu kingine. Sawa Waislamu. Mtu Mkristo siku ya sherehe zao zile za kinaswara. Amepika yake kama vyakula akakuletea tuchangie. Kile chakula ni haramu? Naam. Chakula cha Noel au Pasaka inajuzu kukila? Asili ya kile chakula, asili yake inajuzu haijuzu? Asili hapana kwenye huku, yani asili kwanza huku halali. Aje huku tuseme haijuzu alafu kwenye Maulidi tuseme inajuzu? Na Maulidi ni ile ile anniversary ya kuzaliwa kwa Mtume, kama jinsi wale wa jamaa wanasherehekea kuzaliwa kwa Yesu tarehe 25 mwezi wa 12 Noel. Wanasherehekea. Chakula cha Noel useme haramu, chakula cha Maulidi useme halali. Na yote ni kitu kimoja.
Maulidi ni kusherehekea kuzaliwa kwa mtume, Noel ni kusherehekea kuzaliwa kwa Yesu. Si ndio hivyo Waislamu? Kule tuseme haramu huko tuseme na juzu. Ajibu. Haya ni matatizo. Falmuhimu. Watibai nasi ala ma huma alaihi hata naarifa daliluhum. Na kufuata watu kwa vile walivyokuwa ndanimo hadi tujue dalili yao. Sawa? Fa in kanu ala haqi ittaba'nahum. Wakiwa kwenye haqi tutawafuata. Qala ta'ala wattaba'tu millata abai Ibrahim wa Ishaq wa Yaqub. Nafuata mila ya baba ya wa baba zangu Ibrahim, Ishaq, Yaqub. Huyu ni mtume anatembelea mila za waliomtangulia. Kwa hiyo na sisi ni jukumu letu ni kufuata kama jinsi alivyosema Ibn Mas'udi, ittabi'u wala tabtadi'u. Igeni, fuateni wala msizuri. Msijianzishi. Hadha litiba'u ala alhaqi. Huku ni kufuata kwenye haqi. Ama idha kanu ala ghairi haqi. Ikiwa sio kwenye haqi. Fa innana la nutabi'uhum. Hatuwafuati. Hata ikiwa ni shekhe wako akafanya jambo liko kinyume na mafunzo ya dini, jambo linalo khalifu sunna, hamna kulifuata. Achana na hilo jambo. Kwa sababu gani? Limikhalifu sunna. Wala ukanu min afdali nasi. Hata mwenye kufanya hicho kitu akiwa ni mtu bora. Wanaswara lama ahdathu rahbaniyata. Wakati sasa manaswara wameanzisha bida ya upadiri. Ya kuto kuowa yani. Bida ya upadiri. Alati makatabaha Allahu alayhim. Kitu ambacho Allah hakuandikia. Eti mapadiri ya wawaki. Wamekitoa wapi hicho? Wapi wamekitoa hicho kitu? Sawa. Allah hajawaandikia hicho kitu. Dallu biha. Wakapotea kwa ajili ya hicho kitu. Wa aidan maqamu biha, na hivyo hivyo kwa yale ambao wanaosimamia ndanimo, li annahum ajazu wa aidan maqamu biha, kupotea likawashinda pia. Wewe kama kweli uko mwanamume, Allah alikuumba na santimai pasavyo, hawezi ukaishi eti Allah kupatia umri wa miaka 50 uikae bila hujabanwa na matamanivu, utajikuta umeingia kwenye zina. Sasa wewe padiri eti anaikaa miaka na miaka eti yeye haowi, tutia mashaka wa jamaa. Hawakuweza kutekeleza hilo jambo. Liannahu maajazu an an yakumu biha. Kwa sababu wameshindwa kusimamia jambo hilo lenye wameanzisha. Liannahum humu alladhina hamalu anfusahum ma la tutiqu. Kwa sababu gani? Wamekalifisha nafsi zao kwa kitu ambacho hawakiwezi. Mtu kisema mimi sintoa, na uko na shaha wa shekha. Labda wewe sio mzima. Shekhe Ruhail walimuuliza suala, wakamwambia mtu ambaye yuko na uwezo lakini bado hajaoa, nini afanye? Jibu lake shekhe amesema, huyo mtu huyo namnasihi aende akaonane na madaktari, maanake katika mwili wake pana viungo vitakuwa viko na matatizo. Hii ni ada ya kila mwanamume aliyeumbiwa yuko na shahawa kuoa, na tena kuona katika sunna za mitume waliotangulia. Wallahu subhanahu wa ta'ala la yukallifu nafsan illa usaaha. Allah haikalifishi nafsi isipokuwa sawa na uwezo itakavyoweza. Fa'ajazu anha, wakashindwa hicho kitu. Wataraku, na wakakiacha. Kisha Allah kasema, fama ra'auha haqqa ri'ayatiha, hawakuweza kukisimamia kama jinsi inavyostahili wakisimamie. Wa qawluhu illa ibtigha'a ridwanillah, wao wamefanya hivyo eti wanataka nini? Kupata radhi zake Allah subhanahu wa ta'ala. Ay ahdathuha, wamizua hicho kitu cha upadiri. Yabtaghuna biha ridwan Allah, wao wanataka tu wapate radhi zake Allah. Fahadha dalilun ala, hii ni dalili tosha kwamba al-ibratu bidalili, tunachotazama sisi ni dalili, sio kauli ya fulani kauli ya fulani. Al-ibratu bidalili, tunachotazama ni dalili, la bil maqasidi, hatutizami makusudio ya mtu, wa niyati fakat, na nia za watu. Eti mtu anakuambia tazama hichi kitu kwani unasema ni bid'a, lakini nia yangu mimi sio huko. Hatutazami al-ibratu bidalil, tunachotazama sisi ni dalili. Falhasilu anna al-bid'ata sharrun, kwa ufupi ni kwamba bid'a zote ni shari tu, hakuna bid'a nzuri katika dini, bid'a zote ni mbaya. Wa in za'ama ashabuha annaha khairun, hata kama watu wa bid'a wakidai kuwa ni khairi, ni madai yao tu, tabaki kuwa bid'a. Kama jinsi alivyosema Ibn Umar, kullu bid'atin dalalah wa in ra'aha an-nasu hasana, bid'a zote ni upotevu hata kama watu wataona hiyo bid'a ni nzuri. Rawahu Imam Malik fi Muwatta'ihi. Kwa hiyo bid'a zote ni mbaya, hakuna bid'a nzuri kwenye dini.
ukifanya kitu kwenye dini kipya, elewa kwamba umezua. Wallahu a'lam. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika.